sasa nishaweka matawi. Sasa naweka mchanga juu mpaka ifunike juu kabisa. So you see. Waonyeshe vile najua kushika upao. Wasidhani mimi ni mtoto ya Nairobi. Mimi si mtoto ya Nairobi, Omera. Don't play with me. Don't joke with me. Sasa leo tulifua tuende maandamano. Sasa juu baba amesema tuende maandamano juu kuna public holiday, so nimeamua kuchoma mboga. Nichome mbuzi. So. Nichome makaa. Baba maliza chapter utuambie tunarudi kwa tia gasoline. Hii pia ni tia gas. Lakini ile tia gas ya baba inakuanga tamu. So nikishafunika hivi vizuri. Tutangoja kama siku moja ama siku mbili kulingana vile hizo miti ni kubwa kubwa. Then takuja kuonyesha makaa. Nikianza kukota makaa nitawaonyesha. You get it? Yeah.